Naam, hujambo na karibu kwenye habari za siku ya leo ya Dira ya Light na famika kama Brian Kipkel. Vita vya gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru na katibu wa usalama Karanja Kibicho vimechukua mkondo mpya kufuatia madai ya hivi punde ya gavana huyo. Akizungumza mnamo Jumanne katika kaunti ya Kirinyaga, Waiguru amedai kuwa ana taarifa ya njama ya Kibicho kuhakikisha kuwa anakosa katika uchaguzi wa Agosti 9. Waiguru hata hivyo amesisitiza kuwa hakuna kitakachomzuia kwenye debe ifikapo Agosti, akikemea madai hayo. Aliyekuwa mbunge wa Rarienda Nicholas Gumbo ameungana na aliyekuwa msemaji wa polisi Charles Owino kukabiliana na seneta wa Siaya James Orengo katika kinyang'anyiro cha ugavana wa Siaya. Gumbo na Owino wamejiondoa kwenye chama cha ODM na kujiunga na chama cha UDM. Katika makubaliano kati ya viongozi hao wawili, Owino alikubali kusitisha azma yake ya kuwania kiti hicho cha ugavana wa Siaya ili kuungana na Gumbo, ambaye anapeperusha bendera ya UDM katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na mtazamaji, tafakari haya. Zaidi ya lugha 2000 huzungumzwa barani Afrika. Ukuaji wa lugha na utofauti unachangia katika kuimarisha mazungumzo miongoni mwa raia wa mataifa mbalimbali ya bara Afrika. Ijapokuwa lugha nyingi hutumika katika mafunzo ya shule ya msingi Afrika, kuna mataifa 25 kati ya 54 ambako lugha ya Kiingereza hutumika kwa masuala rasmi ya kibiashara. Mataifa mengi yanayotumia Kiingereza ni zile zilizokuwa chini ya wakoloni kutoka Uingereza, isipokuwa Rwanda na Eritrea. Kenya pia haikuachwa nje, ikijipa nambari ya 4 katika orodha hiyo. Kwingineko, meneja wa nyumba ya Nairobi amehukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani baada ya kukiri mashtaka ya wizi. Faith Undisa aliiba shilingi 462,000 kutoka kwa mwajiri wake mnamo Machi 22 kabla ya kumpa pesa hizo mhubiri wa jiji ambaye alikuwa amemwaahidi kufanya miujiza katika familia yake. Faith Undisa alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Kibera William Tulel baada ya kukiri mashtaka ya wizi. Faith aliziba pesa hizo na kumpelekea kasisi wa kanisa lake. Mwanamke huyo alikiri kasisi alitumia uganga kumshawishi kuzileta pesa hizo. Mary Mwatika, ambaye ni mwenye nyumba, alisema mshukiwa aliziba hizo pesa alizokuwa ameziwacha kwa chumba chake cha kulala. Mshukiwa amehukumiwa miaka 2 na koti. Nikiripotia Dira ya Light, mimi wako Israel Maitha. Rejea sasa mjini Nakuru, ambapo familia mbili huko Njoro kaunti ya Nakuru zimegubikwa na majonzi kufuatia vifo vya jamaa zao watatu walioangamia katika ajali mbaya ya barabarani eneo la Ndefo iliyogharimu maisha ya wanne. Katika ajali hiyo Ijumaa Machi 25, Elizabeth Wangari alimpoteza mumewe Moses Kihara na mwanawe Francis Mwangi, ambaye alikuwa miongoni mwa watainiwa milioni 1.2 wa mtihani wa KCPE mwaka 2021. Chifu mmoja kutoka Imenti kusini kaunti ya Meru amepongezwa kwa kumbeba mshukiwa mgongoni na kumpeleka hadi katika kituo cha polisi wakati wa msako wa pombe haramu katika eneo hilo. Humphrey Mugambi, ambaye ni chifu msaidizi, alilazimika kumsafirisha mshukiwa John Kambabu, ambaye alipatikana na viambato vinavyotengeneza pombe haramu. Naam, karibu tena. Kwenye habari za michezo, timu tano za Afrika zilifuzu kuingia kwenye kipute cha kombe la dunia mwaka 2022. Timu hizo ni kati ya Ghana, Senegal, Morocco, Tunisia na Cameroon. Timu zingine zilizofuzu ni Ureno, Poland na Canada. Naam, habari ya michezo ndio inatufikishia mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Ningependa kuwafahamisha wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo, mwelekezi wangu akiwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha akiwa ni Elizabeth Muthoni. Mimi nafahamika kama Brian Kipkel. Kuwa na mchana mwema.